Watu wanne wamekamatwa huko Kisii kufuatia wizi wa transfoma uliokithiri maeneo ya Marani, Mosocho na Naribari chache. Wanne hao akiwemo mmoja kutoka kaunti jirani ya Nyamira walifumaniwa na maafisa wa DCI wakiwa na vifaa vya transfoma vilivyoharibiwa. Kamanda wa polisi Kisii Charles Kases amesema msako wa watu wengine unaendelea. Meneja mkuu wa Kenya Power Nyanza Dan Obiero akizungumza na runinga ya Citizen amesema kuwa Kisii na Migori tayari zimepoteza transformer 14 katika muda wa miezi miwili. Washukiwa waliokamatwa wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hii leo. Of late we have had instances where people come and bring down transformers with the intent of taking the copper windings and the oil. And the impact of this on business is that we lose almost a million for every transformer that we lose, because the opportunity cost of generating sales is lost. So far we've arrested three individuals, one in Mosocho, who was found carrying 10 liters of transformer oil